tumezoea kuyaona ya fail. Sasa leo tumeastaajabu ya Shilole alipoweza kuposti picha ambayo imeweza kuleta mtafaruku mkubwa sana kwenye mtandao wa kijamii katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameposti picha hii ikiwa inamuonyesha akiwa na mumeo Uchebe ambao alifunga ndoa mwaka jana, lakini wameendelea kuwa pamoja mpaka hivi sasa, bado hawajaweza kupata mtoto, ila wamezimekuwemo drama tofauti ambazo zinaendelea kutokea, japo Uchebe si mwanaume anayejionyesha sana mitandaoni. Lakini hii leo imeonyesha picha hii hapa ambayo imezua utata mkubwa wakiwa kwenye gari, huku ikileta picha fulani hivi kama Uchebe hivi kageuka mtoto anaanza kulilia tutaziba kidogo. Basi wewe mwenyewe unaweza kudrop ya comment hapo chini kueleza kweli picha hii inastahili kuingia mtandaoni ama hapa Shilole kabugi. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana, lakini pia unaweza kuingia mwenyewe kwenye ukurasa wake ukatazama jinsi wanavyoweza kumiminia mvua ya mawe, yani mvua ya matusi, wakiwa wanamshambulia Shilole kueleza kuhusiana na picha hii hapa ambayo ameweza kuiposti. Ama Shilole anaanza kufuata nyayo za Sister Faye nini? Hem, tuendelee kuona drama hii inaishia wapi. Cha kufanya ni kusubscribe kisha bofya alama kengele ili uweze kuwa unapata notification kinapozo kuingia video mpya, kwa sababu kila kinachotokea hiyo habari ya udaku, habari tukio lolote kubwa, ndio tunaweza kulipata hapa hapa ndani Dibash TV, kwa sababu mimi nakusogezea kila ambacho kinatokea popote pale, na wewe mwenyewe unaweza kukipata popote pale ulipo. Endelea kubaki na Dibash TV.